Welcome back. Betrayer in the town. Kasamuel Kaskazini. Kasamuel hivi leo ameweza kuangusha jenzi sana kulingana na ile maneno ambayo aliongea pale Bomas of Kenya hivi leo. Remember, public participation ya Nairobi County ilikuwa inafanyika pale Bomas of Kenya, na watu walikuwa napewa mic ama walikuwa napewa chance wanaongea points zao kulingana na vile wanafikiria. Kibaso Morala, when he went there, na aliweza kufukuzwa, na akaweza kupigwa vita ingine mbaya sana. Later, Kasamuel akaweza kuingia. Na wakati Kasamuel aliingia, aliweza kupewa microphone na yule mtu na ambaye alikuwa anaongoza MC. Na ile maneno ambayo aliweza kuongea pale, ni maneno ambayo ni kinyume na vile watu walikuwa wanatarajia. Kasamuel alipopewa microphone, alisema, Gachagua must go, he is tribalist, and so on. But the main point is, he said, Gachagua must go. Gachagua alone must go. Yet, the song is, Gachagua and Ruto must go. People expected Kasamuel Makoo atakuja aseme, Gachagua and Ruto must go, both of them. Because that's what happening. Na ukiangalia kwa social media, watu wengi sana, big part ama watu wengi sana, wanasema Gachagua and Ruto must go. Wote wawili waende. But Kasamuel alipoenda pale, I don't know who he wanted to please, but he said Gachagua must go alone to bakisha Ruto. That was his message. Na hiyo ni jambo na ambalo limekuja na rikakera jenzi sana. Na mena ya kwa nakua, Kasamuel is not a good person. Na mesema ya kwa nakua, Kasamuel is a betrayer. And as we speak in all over the social media, ukiangalia pale TikTok, ukienda pale X, ukiangalia Facebook, they're all discussing about Kasamuel. Now, ladies and gentlemen, this is where the thing started. Day one, or few days ago, we saw Kasamuel with MP Osoro wa Ziti Nyari Bachache huko Kisii. And when we saw Kasamuel and Osoro, alikuja akaongea na kasema yako nakuwa, nothing happened. But people on the social media started doubting him. They said there must be something going on. Maybe he has been bought by the government. Because Osoro ni wa serikali. Remember alikuwa upande wa president. Na hiyo discussion ikakuja na ikaenda sana. And people started saying, Kasamuel amenunuliwa. But he came and said, no, hajanunuliwa. Another photo surfaced. Kasamuel Makoo akiwa na Robert Alai. Robert Alai ni mtu ambaye ni wa baba. Na baba ako ndani ya Ruto. So they wanted Kachagua to go. This photo nayo ikaweza kutrend sana. Na watu wakaanza kujiuliza, kwa nini Kasamuel anaonekana na wale watu ambao wako kwa serikali? Discussion ikaanza. Lakini watu hakuwa wamejua kwa nakuwa there's something that was going on. People just were thinking maybe there's something, but they didn't have proof. He came and said nothing's happening. But today alionyeshana ya kuwa nakuwa, there's something that happened when he met people in the government. It seems his mind was corrupted, or else aliweza kupewa bahasha, ama alikula unono, ama akoko mshahara, and he jumped to the other side of protecting the president. Now he's singing the song our MPs are singing, Gachagua must go. Yet the song Wananchi wa Kenya wanaimba is Gachagua and Ruto must go, both of them, not one of them. This is the biggest betrayal in the town, and of which, kama Kasamuel alikuwa na feature ya politics, hangeenda pale aweze kununulewa kwa pesa kidogo. He should stand firm like Morara Kibeso. Morara Kibeso is one guy na mwenye akona msimamo wake. Aliamua ni kaende. Leo tuna pale kwa Bomas alienda, na wakati walifika waliweza kuiba nyimbo za Ruto must go.
na hapo ndipo vurugu ziliweza kutokea, na Murara Kibeso akaweza kujipata kwa hali mbaya kwa sababu aligongwa na viti, alirushwa viti. They wanted to do something wrong with him, but waliweza kumjeruhi, and it's like walikuwa wanataka kumaliza wale watu, because vile walikuwa wanampiga na viti, vile walikuwa wanamrushia viti, walikuwa tu merciless. Murara haogopi, ako na emu yake. Ashajaribu kupigwa na simu na watu wakubwa serikalini, aingia kwa serikali, but he refused and he said it. Now watu wamekuja na kumpenda sana, na most people believe in him, and in 2027 he might be a big threat to the government. As we speak, he is a big threat because he has been exposing the government or government projects zenye ziko stalled. He has been going all over the country, anaenda mahali zile projects na ambazo serikali ika launch anaonyeshana pale pesa zimeibiwa, anaonyeshana mali vitu zinaenda mbaya, anaonyeshana. He has been doing that and we have seen him doing that. So ameza kukita mizizi sana, na watu wameza kumpenda sana. Na that's why he's aiming na hawezurudi ama kupatana na wale watu wa mlengo wa serikali. Now, Kasamuel, if he had a future in politics, angesimama kidete like Kasamuel, hange itikia kuwa corrupted ama ajiingizanishe na wale watu wa serikali. As we speak, amepoteza njia. And he was young, he was a fighter, and we saw in all demonstrations he was there. He's a fighter. Lakini ameonekana ni kigeugeu mkubwa sana. Ni mtu hajielewi, ni mtu hana mbele wala nyuma, kwa sababu if at all si kigeugeu, angesema Gachagua and Ruto must go wote. That's the national anthem as we speak now in the country. But for him, alisema tu wacha afurahishe serikali, akasema Gachagua must go, we must stop tribalism. Is tribalism inasumbua Kenya? Is Gachagua mwenye anasumbua Kenya? Is Gachagua mwenye amefanya maisha iwe ngumu? There are main issues zinazosumbua Kenya. He would have stood with those issues. Not Gachagua must go because he's a tribalist. No. Now he has been termed as a betrayer. This is EA to News. What's your take on this? Thank you. Please make sure you subscribe to EA Trending News.